Jina mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza, nataka kuongelea mambo ya bipartisan talks. Mambo ya bipartisan talks ni mambo yenye William Ruto anadanganya nayo sisi watu wa Azimio. Lakini tunajua mahali inaenda kuna. Sasa sasa hii watu wameanza kusema ati Raila Odinga ni wa plan B. Raila Odinga tupatie plan B. Endeni baba yenu pia wapatie plan B huko kwenye. Raila Odinga kama firingi nyoke huko nea wenya masa tu. Tuko nyuma yako. Ukikunya tunakula. Ukinyamba tunaweka kama perfume. Hakuna kitu itatusinda kusimama nyuma yako baba. Ya pili. Nataka ma MP waluo Nyanza wanisikize kwa makini sana. Tunataka maendeleo. Mulikuwa mnasema mtuchague tunaenda kusaidia Raila Odinga huko mbele. Sahi sisi tuko na shida mingi. Wajaluo hawana kazi. Ukienda kwa ofisi PA wa MP anajua mingi kuliko hata wewe mwenye unaenda hapo. PA wa hao wenye wanafanya kwa ofisi wa ma MP. Ukitaka kuona MP ni kama unataka kuona Mungu. PA anakula mzuri na hata kampeni kura yake ni moja. Hiyo kitu hatutakubali. Unaenda unasema mnaongea na MP mpaka kwa simu. Unatoka unaenda kufanya kuona MP. Unapata pia kama memoro wange kwa kiti. Ati MP yuko na MP yako hapo ndani. That is bullshit bwana. MP ni wetu na ni haki yetu kuona MP wetu. MP mwenye unaweza ona venye unataka ni huyu babu wino peke yake. Na huyo reru wa Kibira. Na Joja Ladwa. Ya pili. Nasema hivi. Kuna watu wachapa kazi na kuna watu watenda kazi na kuna watu wapora watu na kuna watu wakora. Mimi najua Kenya hii kuna maimbi wanachapa kazi kama Babu Owino. Babu Owino ameweka siasa kando, ameweka interest yake kando, akaamua ni kufanyia watu wa Embakazi East kazi bila mapingamizi, bila ubaguzi ya rangi ama ya kala. Ni same same tu huyo rero wa Kibera. Ni same same na Joja Ladwa. Hapa ndi unapata ma MP. Wakati wanatafuta kura, anakuwa rafiki yako mpaka mnakula na Kibera. Unafikiria huko klasi yake. Akipata matako imekuwa kubwa. Anaona sasa yeye ni MP anakimbia na V8. Bwana 2027 siyo ya nyanya yako inakuja. Tutakuangusha pungu mapema. Okay. Tukikuja mambo ya Luo Kingpin. Hapa tuko na wanaume. Opio Wandayi ndio huyo. Babu Owino ndio huyo. Tuko na Winnie Odinga. Tuko na Otiende Amollo. Wakati ikifika sisi kama jamii ya Wajaluo tutakaa chini. Tujue ni nani na mjue. Hatutaki mwanaume muoga. Kama we ni muoga kwa watu ni mehesabu. Sababu hata Winnie Odinga ni mjasiri. Na anatosa. Kama we ni muoga kwa hiyo jamii. Tafadhali usinuse. Wewe Babu Owino kuja venye unakuja. Opio Wandayi pia kanyaga chini Mutegno. Nane. Otiende Amollo. Kanyaga Mutegno. Winnie pia. Kanyaga pinyi Mutegno sababu tunataka mtu mwenye siku moja baba kinua mkono sahi naye bado sahi ukithubutu tumeleta mapua hapa ati unataka Luo Kingpin tutapiga hiyo matako yako kweli kweli. Sio wakati wa mtu kukampen ati oh nataka Kingpin oh nataka kurithi Raila. Unarithi yeye wewe ni nani ongea. Mama huju na niharibia content. Kuwa na adabu. Ya pili. Ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia.
Mimi ninajua Kenya hii kila mtu ako na freedom. Lakini hata kama uko na freedom usikulie mali unakulia. Tarehe 9 iko tournament naenda kufanya pale Nyayo Stadium. Na kuna mtu mmoja amekuwa kituzi watu wa Jakaranda. Kuna mtu mmoja amekuwa kinyanyasa wa Jakaranda. Kuna mtu mmoja alichangia kukata mti yetu. Kuna mtu mmoja huwa anakuja usiku anatoboa magunia yetu yenye tunakalia hapa Jakaranda. Huyo jamani mtu akuna tumbo anaitwa Kasipul. Raundi tunaenda kumenyana na Kasipul man to man. Only the strong to survive. Naenda kukanyaga mkia ya hiyo paka. Mtu mwenye ana akili anasinda akituwekelea maneno. Oh, analeta maskari wanasika watu wa Jakaranda. Kasipul, fanya warm up ya tumbo maji ise. Nakuja kukunyorosa asubuhi. Ya mwisho Mike Sonko umepotea wapi? Rudi kwa ground. Tunajua wewe sio mtu wa UDA. Wewe uko katikati nyama kara. Mike Sonko unajua uko na donate vyakula kwa watu. Watu wanakula, wengine wanasikia vizuri. Mike Sonko tunakutaka. Rudi. Sisi tukue nyuma yako. Ulikuwa unafanya kazi. Sio kama huyu Slay Child mwenye yako City Hall. Anaitwa Sakaja. Sakaja anajua tu kupea watu mbegu ya maragwe yenye iko mbichi. Baada ya kukula maragwe na mchele ijaachia kama bear. Watu wanaara. Maragwe imekuwa kama dawa ya kuosha tumbo ya watu wa Nairobi. Ukienda machoma siwe hapa unaona venye hata Jakaranda ni chafu. Hapa ukitembea hivi masiweji imetokea. Siefuduma lich. Sakaja fanya watu wa Nairobi kazi. Sababu wewe tunajua wewe ni one term governor kama William Ruto. Alafu nauliza wa Kenya. Munasema kuna hope. Hope bado hiko. If Uhuru Kenyatta akatae hizo pension zote anapewa na asimame tena president, katiba inamkubalia 2027 baba wakiwa na Uhuru bado watawin mapema. Hapo sasa sijui nani atakuwa deputy na sijui nani atakuwa president. Hapo ni Mungu na Yesu Kristo ndio wanajua. Sababu hiyo ni kiti kubwa. Uhuru Kenyatta mali huko fikiria. Na huyu ni mama ama ni mwanaume? Uhuru Kenyatta fikiria hii mambo itaenda aje. Sababu gani? Umewacha Ruto amedominate. Ruto anatukanyaga kichwa. Kidogo anatupiga matago take. Kidogo anatumia maskari. Mwishowe anawageuka geugeu. Alafu Mungu wewe ni wajabu sana Jehova Jire. Oh Jehova sana oh, wacha ni kuite leo Jakaranda. Polisi mwenye alijaribu kuwa wajaluo. Ili sindikani ye ndio anakufa Mungu baba. Mungu make sure. Akikufa. Usichukue mjaluo ati akue kwa gate. Chukua tu. Chukua wajaluo watatu wenye aliua. Peleka kwa gate. Ye achukuliwa ingisi kwa moto. Na hiyo ugonjwa, Mungu, asikufe haraka. Itakuwa ni bahati mbaya. Akuliwe pole pole, pole pole. Anateseka, anaara. Ananyamba, mguu inafura. Tumbo inafura, nyumbichi inatoboka. Maji inajilodhore. Saa hii nimeona meno iko nje. Na bado, hiyo ugonjwa, ulicheza na Raila Odinga ukifikiria unacheza na nyanya yako.